Nikuombeni Waislamu na Watanzania kwa ujumla, ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Tathmini yaonyesha chaguzi zinaleta ghasia na mtikisiko wa amani. Jitahidini nyote, kuanzia nyinyi raia mpaka vyombo husika, hakikisheni damu ya mtu haimwagiki na roho ya mtu haitoki. Wallahi na apa kwa jina la yule aliyemtuma Muhammad kwa haki, atakayeua roho ya mtu mmoja, atakayemuua mtu mmoja, imekula kwake siku ya Kiyama. Bwana Mtume anasema kila aliyeuawa atakuja siku ya Kiyama, damu inamtoka, inachuruzika, utadhani kafa hivi punde. Anakuja anamkuda aliyemuua, anamleta katika mahakama ya Allah, anasema ya Rab, ewe Allah, hadha alladhi qatalani fas'alhu bima qatalani, huyu ndio aliyeniua mimi, muulize leo kwa nini ameniua. Na kuonyesha kwamba Uislamu unajua thamani ya tone la damu. Bwana Mtume katika Sahihu Muslim anatuambia, awwalu ma yuqda yawm alqiyamati baina alibadi fi dima, kesi ya kwanza kuhukumiwa siku ya Kiyama baina ya waja ni kesi ya umwagaji wa damu. Vuta picha kidogo basi, hebu niambie utitiri wa kesi. Kila mtu ana faili lake, ukubwa wa faili lake ni mpaka upeo wa kutazama, upeo wa macho yake. Kila mtu ana madudu yake, so mimi, so wewe. Wanadamu wote wamekusanywa, wote wanasubiri kuhukumiwa katika mahakama kuu ya Allah. Alafu Allah anakuambia kesi ya kwanza itakayonguruma katika mahakama yangu ni kesi ya umwagaji wa damu. Mshtakiwa nambari 1 ni mwagaji wa damu. Jitahidini sana mujiepushe na hilo kwa namna yoyote ile.